Na mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online, ikiwa bado tunaendelea na stories za town, story ambazo zimetrend katika mitandao ya kijamii, ambapo watu mizo mijadala mbalimbali, especially wanafunzi wa vyuo vikuu, wataalamu wachambuzi na masuala ya kisiasa, hali iliyopo kwa mama Elisha Mgwira, mama yetu alikuwa mwenyekiti wa chama cha Alliance for Change, hiyo ni ACT, Alliance for Change and Transparency, hiyo ni ACT Wazalendo, mama yetu kuteuliwa kuwa mwanachama mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na leo amepokea kadi yake rasmi, kadi ya kuwa mwanachama wa CCM. Zitto Kabwe bado yeye hana taarifa zozote kuhusiana na mama Elisha, ambapo anadai katika mtandao wa kijamii, anadai kwamba hana taarifa zozote kutoka kwa mwenyekiti wake huyo. Mama Elisha Mgwira alizaliwa Januari 23 mwaka 1959, ni Mtanzania mwanasiasa ambaye alikuwa mwenyekiti wa Alliance for Change and Transparent, ACT. Chama kijana, chama chenye umri mdogo kabisa kuliko vyama vyote vya siasa nchini Tanzania. Amesoma na elimu yake ya juu baada ya kuhitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam, alijiunga na elimu yake ya juu zaidi Uingereza. Mama yuko vizuri, amezaliwa Singida, ni mtu wa Singida, lakini katika makuzi yake kidogo alipata udhaifu na alichelewa kutembea huko, ni udhaifu wa afya. Safari yake kisiasa, siasa yake ilianza kipindi cha tano, ndo mama alianza kuwa naye mwanaharakati wa siasa kidogo, anapenda siasa na kuwa jirani na mambo ya siasa, ambapo mwaka 2009 mama alijiunga rasmi na chama cha demokrasia na maendeleo, Chadema, ambacho sasa mwenyekiti wake ni Freeman Mbowe, ambaye naye kidogo alishiriki katika mitandao ya kijamii hivi karibuni, ambapo mwaka 2015 mama Anna Elisha Mgwira alijiunga na chama cha ACT Wazalendo. Hapo ndo rasmi sasa akajiunga na chama cha ACT Wazalendo na kugombea nafasi ya urais, ambapo ni mwanasiasa ambaye anasifika kuwa na speech ambayo ilikuwa very straight, yani speech yake ilikuwa ukisikiliza kwa kweli unasema haina bla bla, yani ilikuwa mtu ambaye bright anaonekana. Ninaamini kazi ya mkuu wa mkoa ni kusimamia shughuli za maendeleo kwenye mkoa. Sijui kama kipo chama kinachopinga maendeleo ya kila eneo la nchi yetu na hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Mama huyu anamwonae katika anga la muziki, mwanae ni superstar wa muziki, anaitwa Hisia, anafanya vizuri naye katika muziki ya Wabongo Flava. Yupo mwanae huyu. Kwa hiyo kwenye familia yake watu maarufu si yeye, tunakuna umaarufu wa kisiasa pekee, bali hata umaarufu wa sanaa. Leo mama huyu ameapishwa katika ikulu ya Dar es Salaam na mheshimiwa rais Dr. John Pombe Magufuli. Leo unaweza kama unavyoona gari lake hapo, amekabidhiwa gari limeandikwa Kili, RC Kili. Sio mchezo gari hiyo, ni gari ambao wanatumia wakuu wa mikoa. Gari hiyo sasa ni maarufu kwa mama huyu kwa ajili ya kwenda kuwatendea haki wana Kilimanjaro kwa chini ya mwavuli wa CCM. Kiukweli ilikuwa imeleta tafrani kidogo kwamba sasa itakuwaje, kuna vyama vya mikoa huwa vinaandaliwa na mwenyekiti wa ulinzi wa mkoa ambaye ni anakuwa pia ni kiongozi wa ni kada wa CCM pia, natakiwa sasa kuonekana mama ameteuliwa afu ni ACT Wazalendo, itakuwaje? Kuna vyama vya CCM mkoa, kuna vyama kuna mikutano ya vyama CCM mkoa, kuna harakati za vyama ambavyo zinasimamiwa na mkoa mkoa. Hapa ingekuwaje sasa? Watu walikuwa wanajiuliza itakuwaje, hata UVCCM kidogo waliona vipi hapa? Yaani kidogo ilishake, yaani watu vichwa vyao viligongwa kidogo na uteuzi huu. Lakini sasa imeshakuwa inaeleweka imekuwaje, kwa sababu mama amemshukuru Zitto Kabwe, ameshukuru na ACT wote, na leo amejiunga rasmi na CCM ya chama Mapinduzi alasia, na kwenda kutumikia mkoa wa Kilimanjaro. Mama Anna Elisha Mgwira huyu ni mwanasiasa ambaye alisifika kwa speech ilonyooka, naweza kusema pia ni mwanamke pekee katika kugombea nafasi ya urais, mwanamke pekee. Wote walikuwa wakisimama katika majukwaa 2015, alikuwepo Dr. John Pombe Magufuli, alikuwepo Hashim Lungwe yule ambapo tunamfahamu mzee wetu, alikuwepo Edward Ngoyai Lowassa pia. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mwanamama pekee yake, hiyo ilikuwa ni sifa pekee kusimama jukwaa na kuomba wananchi wamwamini kukalia kiti cha urais, kuingia kule. Kwa kweli mama huyu ni shujaa kweli kweli, na sasa ameshakuwa mwanachama halali wa CCM kama unavyoona hapo, na hiyo ndio video yake leo, alikuwa akiapishwa ikulu ya Dar es Salaam. Naam, hizi ni updates za Pilipili Television Online, utaendelea kuzipata hizi kwa muda kadri tunavyozipata, ndio kadri tunavyotukusogezea na vijana wetu wako makini kweli kweli kukuhadilia na kukuletea kile kilicho bora. Stay tuned.